Kwa majina naitwa mchungaji David Kilambu. Mimi ni mchungaji wa makanisa nyingi katika eneo hii yetu ya Suka Ramba Ngombe Constituency. Na leo tuko hapa katika hiyo ofisi ya mjumbe wa Chuka Ramba Ngombe ambaye anaitwa Honorable Patrick Munene Pato. Tunampenda. Na leo hii tuko hapa kwa hanjidi ya Sinda ambaye tuko naye. Kwa mbano tunasikia watu wakisema ya kwamba Gachagua vile anafanya. Sasa hii tunajua ya kwamba Gachagua akiwa na mkutano katika eneo la Nyeri ama eneo ya mahali pengine, anaongea kuhusu utenganishi wa watu wa Kikuyu na Kenya yote. Tunasikia hata baada ya kuongea lugha ya taifa vile watu wote wanaweza sikia yeye anaongea mambo ya Kikuyu. Kwa mikutano sasa akiongea mambo ya Kikuyu anachengenya wa Kenya wote kutumia hiyo lugha. Na yeye tumchagua akiwa kiongozi wa Kenya yote. Kwa hivyo tunasema kwamba maendeleo ambayo president wetu ana intend kuyafanya ama anakusudi kuyafanya, ndio Gachagua naye nakunja nyuma na kuharibu zigu. Kwa sababu gani? Sasa hii wetu wanalialia. Ukienda hospitali hakuna madawa. Ukienda mambo ingine unduma yote inaleta sinda. Kwa hivyo tunaona huyu anaitwa Gachagua ndiye analemeza kazi ya serikali isiende mbele. Sababu kisaguliwa uanze kubigana na kiongozi ambaye yako mbele yako, ni kumaanisha ya kwamba wewe ndiye unakuwa kama vile kiongozi ambaye alikuwa anarundisha uongozi wa Yesu Kristo ambaye aliitwa Sanbalat na Tobia. Kwa hivyo tunaona kama Gachagua anazimama kama kinyume na kazi Nyelemaya akijenga ukuta wa Yerusalemu, naye Sanbalat alikuwa kazi yake ni kupomoa na kusema hii hata mboa ikanyanga inaweza haribika. Kwa hivyo Kenya yetu hatutaki siasa kama hiyo. Tunataka maendeleo, tunataka uongozi tavili na unayambaye unafutia kila mmoja wetu. Ndio leo hii tumekusanya hapa kusema Gachagua aende nyumbani, tupe kama huyu kijana huyu wetu hapa anaitwa Kideki huwa interior, sababu tunaona ta kazi yake Kenya mzima kila mmoja anajua ya kwamba ako kwa kazi na aliabigani na president wetu. Kwa hivyo tunasema leo Gachagua aende nyumbani, avumusike, avanyia wa Kikuyu kazi, hivyo nasema.